Wakati tukielekea kushuhudia mechi ya kwanza kati ya mbili za nyumbani na ugenini, wenyeji Al Ahli Tripoli dhidi ya Simba Mnyama ya Tanzania, ikiwa ni kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, baadhi ya nyota wamekuwa gumzo. Miongoni mwao ni striker wa kimataifa kutoka Angola, mchezaji mpya katika klabu ya Al Ahli Tripoli, huyu si mwingine ni Agustinho Mabululu. Yes, yeye amekuwa gumzo haswa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ana jina kubwa, ni mzoefu, ni mchezaji mpya ambaye Al Ahli Tripoli wamemsajili hivi karibuni kutoka katika klabu ya Al Ittihad ya kule mjini Alexandria nchini Misri, kwa ajili ya kuongeza nguvu kikosi chao cha mwalimu Shukri El Katwa, ili kuhakikisha wanapata matokeo chanya katika mechi zote mbili na kusonga mbele kwa hatua ya makundi na kuiondoa timu yetu, wawakilishi wetu wa Tanzania. Hawa ni Simba, wekundu wa Msimbazi. Lakini ukifuatilia kiundani mchezaji huyu Agustinho Mabululu wa hivi sasa, unaweza ukaona kana kwamba amepungua kidogo kulinganisha na yule ambaye alionyesha kiwango bora sana katika ligi kuu ya Misri msimu kabla ya msimu uliopita. Mabululu amekuwa gumzo kwa sababu moja tu, kwamba yeye ana wasifu mzuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Katika timu yake ya taifa ya Angola, yeye ni miongoni mwa nyota wanaotumainiwa sana. Kwenye fainali za AFCON zilizofanyika hivi karibuni kule nchini Ivory Coast, yeye alikuwa ni miongoni walioiwezesha Angola kufika katika hatua ya robo fainali akiwa amepachika mabao matatu. Lakini Agustinho Mabululu amewahi kuwa top scorer, mshambuliaji mfungaji bora katika ligi kuu ya Misri. Lakini ukimfuatilia vizuri Mabululu, mchezaji mwenye urefu wa futi 5 na inchi 8, yes, urefu futi 5 na inchi 8, lakini umri wake umri ukiwa ni miaka 32 hivi sasa, akiwa amezaliwa mwaka 1992, Mabululu anafahamika kuwa ana nguvu, anatumia miguu yote katika kufunga, mzuri katika kurukia mipira ya vichwa na kufunga, mzuri katika kukimbia nyuma ya mabeki wa timu pinzani na kusababisha mabao, ama kwa kufunga yeye mwenyewe au kutoa pasi saidiza kwa wenzake. Lakini Mabululu huyu ambaye amekuwa na jina kubwa kwenye msimu uliopita katika ligi kuu ya Misri, hakuonyesha kiwango cha kutisha kiasi kwamba unaweza kusema Mabululu huyu aliyetua Al Ahli Tripoli sio Mabululu yule aliyekuwa akifahamika hapo kabla ya msimu uliopita 2023-24. Kwa kusema hivyo, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, haimaanishi kwamba Mabululu hana hatari. Mabululu si lolote chochote, la hasha. Mabululu bado anabaki kwa Mabululu. Ni mkali, ni mzoefu. Umri wake huu wa miaka 32 ni ishara tosha kwamba yeye kama ni nyane amekwepa mishale mingi. Anajua namna gani kukabiliana na wapinzani katika kuhakikisha inapatikana nafasi na kuipa mafanikio timu anayochezea. Lakini kwa kuangalia yale aliyoyafanya katika ligi kuu ya Misri msimu 2023-24, ndio unaposhawishika kwamba kumbe 2023-2024 mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wa Tanzania hawapaswi kuwa na hofu sana juu ya striker huyu wa kimataifa kutoka Angola ambaye sasa anaitumikia klabu ya Al Ahli Tripoli. Sana sana ni kwa Tanzania, ni kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki wao kuwaombea mabeki wao akina Shamu Karabu, akina Abdurazak Hamza, akina Shemaloni Fondo, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala, Valentin Nouma na wengineo, katika kuhakikisha wanakuwa imara na kutekeleza vyema mipango ya kocha Fadlu Davids ili kukabiliana na safu nzima ya ushambuliaji ya Ahli Tripoli akiwamo huyu Agustinho Mabululu. Ni kwa sababu gani nasema hivi? Iko hivi. Katika msimu uliopita wa ligi kuu ya Misri ambako yeye alikuwa akichezea Al Ittihad ya Misri, klabu yake Al Ittihad ilimaliza katika nafasi ya 11. Yes. Ni kwa nini haikufanya vizuri sana hususan katika upachikaji mabao? Yeye Agustinho Mabululu akiwa ndiye mshambuliaji anayetegemewa sana katika kikosi hicho kwa ajili ya kuwafungia mabao, msimu 2023-24, kati ya mechi 34 zinazochezwa katika ligi kuu ya Misri, yeye Mabululu alicheza mechi 25, yani 25 kati ya mechi 34. Lakini dakika kwa wastani Mabululu alicheza dakika 88 kwa kila mechi, dakika 88 per game, ambayo maana yake kwa mechi hizi 25 alicheza kwa dakika 2,200. Agustinho Mabululu, kwa lugha nyingine, alipata nafasi ya kutosha ya kuiwakilisha, ya kuichezea timu yake ya Al Ahli
amini Al-Ittihad Alexandria kule nchini Misri katika ligi kuu ya Misri. Lakini kwenye kucheza mechi hizo 25 utaona takwimu, acha nikupatie zaidi ili uone kwamba Mabululu huyu hakuwa tishio kivyo katika ligi kuu ya Misri, na hivyo Simba wanao kila sababu ya kuhakikisha yeye na wenzake hawawi sehemu ya madhara kwao na kuwakwamisha wasifuzu katika hatua ya makundi, jambo ambalo sisi wa Tanzania hatuliombei hata kidogo. Kwenye mechi hizi Mabululu aligusa mipira touches. Hii inamaanisha kugusa mipira inamaanisha ushiriki wake katika mechi. Hakuwa abiria. Aligusa mpira mara 703. Katika kugusa mpira kwa idadi hii akatoa pass, tunasema passes. Alitoa pasi 406, zilizofika ni pasi 280. Huyu ni Agustinho Mabululu. Lakini hiyo haitoshi. Yeye ni mshambuliaji, tena mshambuliaji kinara katika mifumo yote ya klabu ya Al-Ittihad ya kule Alexandria, kwa maana ya baada ya golikipa ni 4-2-3-1, yeye ndiye mmoja anakuwa mbele, ama 4-4-2 anakuwa katika washambuliaji wawili pale mbele, yani walinzi wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili. Hata pale alipotumia 4-3-3 baada ya golikipa, kwenye washambuliaji watatu kule juu yeye alikuwa katikati, Agustinho Mabululu. Sasa kwa sababu hiyo alipiga mashuti. Yes, katika mechi hizo 25 kwa dakika nilizozieleza, Mabululu alipiga mashuti 63, ikiwa ni jitihada za kutaka kufunga, jitihada za kuwapa matokeo chanya timu yake ya Al-Ittihad. Lakini kwenye mashuti ya 63, 20 alilenga lango, na katika hayo akafunga mabao 11. Yes, lakini pia akatoa pass saidizi za mabao, assists, akatoa assists 2, tunasema assists. Jumla utaona kwamba katika mechi hizo alichangia mabao 13 katika timu yake ya Al-Ittihad Alexandria. Sasa kwa wasifu wake Mabululu kwa muda wote aliocheza, mabao haya 11, assist 2, unaweza kuona kana kwamba atishiki hivyo. Ndio, na hata ukizama ndani zaidi sasa, mabao haya aliyafunga vipi? Katika mabao haya 11, mabao matano kati ya 11 yalitokana na mapigo ya penalty. Yeye ndo alikuwa penalty taker anapokuwa uwanjani, walipopata penalty akapewa mpira akaenda kupiga. Alifunga mabao matano, na hayo aliyafunga kutokana na penalti tano. Kwa lugha nyingine, uwezo wake kubadilisha penalti kuwa mabao ni 100%, kwa sababu alifunga penalti tano kati ya tano. Lakini kwa mabao yake 11, mabao haya matano kwenye 11 ukiweka katika 100%, maana yake 45% za mabao yote aliyofunga yalitokana na mapigo ya penalti. Haimaanishi kwamba penalti sio bao, wakati mechi ikiendelea ni bao halali kabisa, ni nzuri na uhesabiwa miongoni kwa mabao ambayo mchezaji anafunga. Lakini tutambue sio kwenye open play. Ikitokea penalty, manake yeye ni mzuri katika kuzimalizia hizo adhabu za penalty pindi timu yake inapopata. Kwa hiyo Al Ahly Tripoli wakipata penalty dhidi ya Simba, endapo atapata nafasi, basi uwezekano wake wa kubadilisha kwa mabao ni 100%, endapo tu kiwango hicho kitakuwa sawa na kile alichokionyesha katika klabu aliyotoka ya Al Ittihad. Lakini cha nyongeza, hii sasa kwa wana Simba wafahamu, benchi la ufundi kama hii hajawahi kusikia waijue. Mabao yake haya matano ya penalti zote alipiga kushoto kwake, ama kwa lugha nyingine upande wa kulia mwa kipa. Zote alipiga upande huo na zote zilikuwa kamba. Kwa hiyo Ali Salim ama kipa yote atakayepata nafasi kuichezea Simba katika mechi hizi mbili nyumbani na ugenini, basi ikitokea penalti akapiga Mabululu, ajue kwamba huwa anapiga kulia kwa kipa ama kushoto kwake anapoelekea mpira. Si vibaya kugambo kwa kuruka upande huo kujaribu kukabiliana na mapiga penalti ninapotapata. Lakini Mabululu katika mechi hizi pia kuna yapo aliyofanya katika kupigania mpira. Ndio, katika modern football, soka la sasa, wachezaji hata kama ni washambuliaji huhusika pia katika kupigania mpira pindi timu yake inapobadilika kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Mabululu si mbaya katika eneo hilo. Kwa sababu gani? Alipigania mipira, tunasema ground jewels, mipira ya chini, alipigania mara 135. Akafanikiwa kuipata mipira 50. Unaweza kaona hapa namna gani Mabululu hufanya jukumu hili. Lakini vipi kuhusu mipira ya juu? Tunasema aerial jewels. Mabululu alipigania mipira ya juu mipira 90. Akafanikiwa mipira 35 kati ya 90. Kwa lugha nyingine, Mabululu ameweza kupigania mipira 85 na akafanikiwa, kwa sababu 50 ya mapambano ya mipira ya chini, halafu 35 mipira ya juu, mara 85. Huyu Agustinho Mabululu. Lakini haitoshi, Mabululu
licha ya kupigania mipira na kuipata, tatizo lake na yeye kapoteza possession. Possession lost kupitia kwake. Timu imepoteza umiliki wa mpira kupitia kwake katika mechi 25 kwenye ligi kuu ya Besi, mara 245 kupitia yeye Babululu. Kwa lugha nyingine, kapigania mipira kwa ufanisi mara 85, mapambano ya juu na chini, lakini kwenye kupoteza mipira ya timu kapoteza mara 245. Ni kwa namna ipi? Wakati mwingine timu inamiliki mpira vizuri, anafikishiwa yeye kwenye kutuliza mpira unapotea, ama anatoa pasi mkaa mpira unapotea, ama timu inamiliki mpira kwenye kushambulia anakwenda kukamatwa offside. Lakini kuna jambo moja muhimu kukuambia ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stars Sport Next Level wa Tanzania na wana Simba kwa ujumla, ni kwamba katika yale mabao 11 Babululu, yale mabao 11 aliyofunga, mabao 10 kati ya haya 11, tunakumbuka matano yalikuwa ni ya mikwaju ya penalty, tulishaeleza. Mabao 10 ameyafunga kwa guu lake la kulia. Kwa hiyo unaweza kaona hapa namna gani alivyokuwa na madhara kwenye guu lake la kulia. Bao moja tu ndilo amefunga kwa mguu wa kushoto, Halafu licha ya kwamba yeye ni striker, ni mshambuliaji kinara mwenye nguvu, unaona hapo kwenye picha body morphology yake, maumbile, lakini licha kuwa na mwili jumba, licha kuwa anaonekana ni hatari sana kwenye kuruka, lakini hakuna bao lolote alofunga kutokana na kichwa, header. Hakuna bao la kichwa kwa msimu mzima akitumikia Al Ittihad ya Misri kwenye ligi kuu ya Misri. Huyu ndiye Agustinho Babululu. Utaona mabao 45% ya mikwaju ya penalti, mabao 10 goli la kulia, goli moja tu la mguu wa kushoto, hakuna bao la kichwa. Maana yake ni nini? Ni kwamba licha ya ukali wake, maana tunasisitiza pamoja na kueleza kote huku, pamoja na fakti hizi, haimaanishi Babululu si lolote si chochote. Yeye ni mzoefu, anajua namna gani wakati mwingine ya kuisaidia timu yake ipate matokeo chanya. Lakini njia mojawapo ya kumdhibiti Babululu, ambaye ni mzuri katika kukimbia nyuma ya mabeki, mzuri katika kupiga mipira acrobatic, yes, mashuti namna hiyo anapiga, kwa maana yale mbinuko, wengine wanaita tikitaka, wengine wanaita bicycle kick, lakini namna mojawapo ya kujaribu kudhibiti, kupunguza madhara ya Babululu ni pamoja na kujua ukweli huu kwamba mguu wake sumu, wenye mguso sumu ni wa kulia. Kwa hiyo beki yote wa Simba, mchezaji yote wa Simba, wakati akikabiliana na mshambuliaji huyu wa kimataifa kutoka Angola, anaweza kapunguziwa madhara kwa Simba kwa kuhakikisha hapati nafasi ya kutumia vyema guu lake la kulia. Abanwe kuhakikisha walau kama ni pasi basi atumie guu lake la kushoto. Kama ni kufanya majaribio ya kufunga, iwe kwa guu lake la kushoto na sio kulia, kwa sababu kwenye guu lake la kushoto hana makali ya kiivyo kulinganisha na guu la kulia, kama nilivyotoka kueleza hapo. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.